mommy and dad. I'm a superhero. We did it. Goodbye. Oh, yeah. Oh, yeah. Amekwenda buriani. Mimi nawe tuko njiani. Yani giza kimetanda mwangani. Ni mipango ya manani. Mbona hili limekuwa ghafla sana. Yani inaumiza. Siungesubiri umalize japo ungwe baba. Yani inaumiza. Mungu tumulikie kidogo. Machungu tulona si madogo. Turu imegeuza kisoko. Tulumia. Mpelo tabasamu.